Celeb Africa, usakwenda kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV kwenye platform zote. Nazungumzia kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter at Celeb Africa TV. Mimi ni official mara mbarikisha kila siku na kupa full update ambazo zinakuwa zinaendelea. Leo ni siku ya mwananchi, nilikupa update kwenye siku ya Simba, lakini leo ni siku ya mwananchi. Kulikuwa kuna performance kubwa sana ambayo ilikuwa ikiendelea hapa kutoka kwa Konde Boy ama Jeshi, ana majina mengi pia unaweza kumuita Harmonize, ambapo amepiga bonge moja la show. Hebu tuende kaitazame, alafu tukirudi nitakwambia ni vitu gani ambavyo vilikuwa vikiendelea sambamba na show hiyo. Thank you.
Yes, huyo ndo Harmonize, huyo ndo Jeshi, huyo ndo Konde Boy ambapo ameperform balaa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa ambapo ni maadhimisho ya siku ya mwananchi. Kama unafahamu kulikuwa kuna kilele cha wananchi, lakini siku hii ya leo tunaadhimisha siku ya wananchi kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni Celeb Africa, mimi naitwa Official Mara, msahau kwenda subscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV na platform zote, Facebook, Instagram na Twitter @Celeb Africa TV. Bye bye.